Tuko na mheshimiwa Gacheri, mjumbe wa kina mama wa kaunti ya Kirinyaga. Watu wa Meru mugeni, mnapenda Riggy-g? Niyejeta Gacheri gaito kuma Kirinyaga. Na Gacheri ni augire ni akamaga merodhi ya ikare irenjege. Na reu neto kwa mbeleri ya komekama. Nyinyi mtasimama nyuma ya Riggy-g? Mtakubali ya uziwa uoga? Mtakubali mtu yeyote agawanye Mount Kenya? Na mimi watu wa Meru nimeshukuru sana kuona vile mmejitokeza. Mimi nimetembea Rift Valley lakini sijaona wakisema kukuwe na South Rift na North Rift. Mimi nimetembea Mombasa sijaona wakisema kukuwe na North Coast na South Coast. Mimi nimeenda Ukambani sijaona wakisema kukuwe na East na West. Lakini sijui wametuangalia wakatuona vipi. Wanataka kugawanya Mount Kenya region ili waweze kutupangia. Nyinyi mtakubali Kupangwa? Mtasimama na Riggy-g? Mtashikilia Riggy-g? Pia nataka niwaulize watu wa Meru. Hapa wabunge wenu kunaye ambaye ametuma sign impeachment ya Riggy-g? Na sisi tunawaambia wabunge mtu akisign impeachment ya Riggy-g hata ya 2027 nyumbani, ati wapi? 2027 wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.